Bila shaka mtazamaji, tunasema makiwa na afueni ya haraka kwa waliopata majeraha. Tukisonga mbele, ni kwamba viongozi katika kaunti ya Marsabit wameitaka serikali kurejesha bajeti ya mpango wa lishe shuleni, la sivyo wataathiri idadi kubwa ya wanafunzi wanaotegemea mpango huo kusalia shuleni, hasa katika maeneo kame. Na kama anavyoripoti Martin Mwangi, mpango huo unatazamwa pia kama njia ya kukabiliana na ujahili na mizozo ya kabila katika kaunti za kaskazini na Rift Valley. Mpango wa lishe shuleni umekuwa sehemu muhimu ya mchakato wa kuwavutia wanafunzi shuleni hapa nchini, hususan katika maeneo kame na yenye changamoto za kiusalama kama vile ujahili. Kulingana na viongozi katika kaunti ya Marsabit, mpango huo umesaidia wanafunzi wengi ambao hasa ni wa jamii za wafugaji kusalia shuleni. Na iwapo utasitishwa, basi ipo hatari kubwa ya wengi wao kuacha shule. As a country and especially Kenya Kwanza government, we should commit ourselves to this school feeding program. And ati mambo watu ya kusema ati school feeding program haitakuwa na budget, kama hizo budget zingine zitakuwa na pesa, kwa nini school feeding program haitakuwa na budget? Mpango huo umetajwa kama njia mojawapo ya kudumisha amani katika maeneo yenye ujahili, huku viongozi wakitoa changamoto kwa serikali za kaunti pia kuchangia katika kuendeleza. Look at Nairobi, what is happening in Nairobi. We have a lot of school feeding program. The children are fed very well in the city. If the child in the city is well fed in school, the child in the desert should be fed twice as that. This feeding program is part of a very important program that in the long run will be the spring or the source of peace for Marsabit, because we've been grappling all through with insecurity issues caused by cattle rustling. And mostly when you find the kids who are not in school, these are the kids who are engaged in cattle rustling. Licha ya serikali kusisitiza kuwa mpango huo utaendelea, kuna wasiwasi kwani haujatengewa fedha katika bajeti. Aidha, tayari kuna baadhi ya shule ambazo hazina chakula cha kutosha kwa muhula huu. Inadaiwa baadhi ya shule zimesalia mgao mdogo unaoweza kuisha wakati wowote. Martin Mwangi, NTV.